Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa ni mahala ambapo mashujaa hawa walizikwa, na mara zote tunakuja hapa kuwaenzi. Karibu sana, na tuko pamoja katika kuwaenzi mashujaa vita Majimaji. Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya historia fupi ya kaburi lililalaiki kwa heshima kubwa, tunakuomba uweke shada la maua. Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya kuweka shada la maua kwenye kaburi la laiki kwa heshima kubwa, tunakuomba tuelekee kwenye kaburi la Chifu Msaidizi Mguma Sokea Mbaya. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni kaburi la Chifu. Kwa heshima kubwa naomba nimwalike tena Mr. Baltazar Nyamuswa, mhifadhi kiongozi wa makumbusho wa kumbukumbu ya vita vya Majimaji, historia fupi. Mheshimiwa Rais, hapa tuko katika kaburi la Nduna Songea Mbalo Ruafu. Yeye ni miongoni mwa wapiganaji wa vita Majimaji. Yeye alikuwa ni jemadari mkuu katika hii vita, na aliongoza vita kwa kushirikiana na mashujaa wengine ambao tumeona katika kaburi tulilotoka pale kuangalia. Huyu Songea Mbalo yeye alinyongwa siku tatu baadaye, kwa sababu baada ya ndugu zake wote na wapiganaji kuwa wamenyongwa, yeye Wajerumani walimuomba kwamba aweze kushirikiana nao. Yeye alikataa kwa sababu ndugu zake wote tayari walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo wakamnyonga, lakini hakufa, wakaamua kumpiga risasi. Baada ya kuwa wamempiga risasi, wakawa wamemzika katika mahala hapa tulipo, na alizikwa mbele ya huu mti ambao unaitwa Chikunguti, mti ambao ulikuwa ni kama ishara kwamba kaziko wapi. Huu mti una umri zaidi ya miaka 150, kwa sababu wakati huu ilikuwa ni poli tu hapa. Kwa hiyo huu mtu ndio ulikuwa kielelezo kwamba amezikwa wapi. Kwa hiyo baada ya kuwa amezikwa, Wajerumani bado wakaona haipendezi kwamba huyu mtu amewasumbua sana. Kwa hiyo wakaamua kuwa akakatwa kichwa, na baadaye hicho kichwa kilipelekwa Ujerumani, mpaka sasa hakijarejeshwa. Baada ya historia fupi, kwa heshima kubwa tunaomba uweke shada la maua kwenye kaburi la Chifu Nduna Songea Mbalo. Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilisha itifaki hiyo kwa heshima kubwa, naelekezwa kwa Mheshimiwa Rais na kuomba uingie kwenye kibanda hiki cha siri. Naomba tuingie machifu tu na Mheshimiwa Rais yuko ndani, kwa sababu ya nafasi. Niombe machifu waongoze Mheshimiwa Rais kuingia huko ndani, wengine tubaki nje, na waandishi wachache. Naomba wengi wote tubaki nje. Niombe sasa wategea tuanze kuelekea kwenye makumbusho, kwenye jengo la makumbusho. na hiyo rais kwetu kumpokea mheshimiwa rais katika eneo hilo la jengo la makumbusho. Asante sana mheshimiwa rais. Kinachofuata hivi sasa kutembelea maonesho ya vita vya Majimaji na kusaini kitabu cha wageni. Karibu sana. Karibuni wageni walikuwa katika makumbusho haya. Hapa ni maeneo ambapo tunatunza historia ya kumbukumbu vita Majimaji. Ukumbi huu unaelezea namna vita Majimaji Mheshimiwa Rais, karibu sana katika ukumbi wa kumbukumbu ya historia ya vita Majimaji. Hili onyesho linatunza historia adhimu ya vita Majimaji kabla ujio wa wageni waliokuta Tanganyika wakati huo wakiwa na utawala wao, serikali yao na mambo mengine ambayo yalikuwa dini na kuamini katika vitu wanavyotaka. Baada ya Wajerumani kuwa wamefika, basi wakabadilisha utaratibu wa maisha ya Watanganyika. Watanganyika walishindwa kuvumilia mateso ya Wajerumani, kwa hiyo wakaamua kupigana. Lakini waanzilishi wakubwa wa hii vita walikuwa na Wamatumbi kule Kipatimo katika kijiji cha Nandete. Sasa Wangoni baadaye nao wakapata hizo taarifa kwa sababu ilisambaa. Baada ya kuwa imesambaa ikawa imefika Ungoni, na kiongozi wa Wangoni huku walikuwa ni Mkuta Gama Gozarapasi akisaidiwa na nduna msaidizi ambaye tumetoka kuona kabila lake Songea Mbano Ruafu. Onyesho hili linatukumbusha tuendelee kuwa wazalendo, lakini tuwaenzi mababu zetu ambao hawakutaka kutawaliwa. Tunaweza kuanza kuendelea kutembea mheshimiwa katika maneno mengine yaliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni ramani ambayo inaonyesha maeneo yepi vita Majimaji ilipiganwa kuanzia mwaka 1905 hadi na 7. Ni ramani ambayo imechorwa na Wajerumani, na hili lilikuwa ni koloni la Deutsche Ostafrika. Baada ya ule mkutano wa Berlin Conference, Tanganyika ikawa iko chini ya ikalasimishwa ikawa chini ya koloni wa Mjerumani. Hapa chini ndio kwa Wamatumbi walianza maeneo haya, wakasonga chini mpaka wakawa wamefika Songea. Kwa hiyo baada ya kwa Kibata kule vita imekwisha, walikimbia wakaenda Kivinje. Kwa hiyo watu wa Songea wakasambaa, wakaja mpaka watu hawa kutoka maeneo mengine wakafika Songea. Kwa hiyo hapa Songea ndio vita ilikuwa ni kali sana. Ndio maana hata tunaona ushahidi kwamba kuna makaburi yako pale, kwa sababu Wajerumani pia waliongeza nguvu ili kuweza kupambana na Wangoni. Mheshimiwa Rais, hili ni onyesho la kidijitali. Tuliweka maonyesho haya kuonyesha kwamba vitu vingine vinaweza vikapotea, lakini hapa tukawa na collection. Kwa hiyo kioski kinaonyesha kwamba historia ya vita Majimaji imeanza lini, lakini pia tunamuonyesha maeneo ambako watu walinyoka waliwene katika mnara pale maeneo ya Songea Club na kushushwa na wakaja kuzikwa maeneo haya ambapo tumetoka kuzuru muda si mrefu. Tulimuonyesha hii na ilikuwepo na ndio kipindi hicho tulizindua hii digital exhibition. Huku kote tumemaliza kupaona makaburi ya Raiki, lakini na lile kaburi la Songea Mbano. Songea Mbano ndio huyu ambapo pia tumetoka katika kaburi lake, kama ambavyo nimeeleza kule mwanzo kwamba alikuwa ni msaidizi mkuu wa chifu wa Wangoni, lakini yeye aliwashinda Wajerumani kwa maana kwamba alikuwa na mbinu nyingi za kivita. Akae sehemu yao ili waweze kuongoza Wangoni. Kwa hiyo akawa amekataa. Baada ya siku tatu ndio akakaa bila kula chakula, akanyongwa, lakini bado hakuweza kufa, akapigwa risasi. Baadaye ndiye akawa amezikwa katika hilo kaburi, na baadaye akafukua hilo kaburi, na mwisho wa siku kichwa kikawa kimekwenda Ujerumani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ilikuwa ni mwanzo tu wa maendeleo ya Tanganyika. Kwa hiyo hizi ni silaha ambazo wakati wa Wajerumani wanafika tayari sisi tulikuwa ni tumeshaanza kutengeneza silaha. Silaha hii ni ya kienyeji, lakini ndio walitumia wakati wa vita ya Majimaji. Askari wa Kijerumani na bunduki na machine gun, lakini hao wa Tanganyika walikuwa wakitumia silaha hizi. Wakati mwingine zilitumika wakati wa kuingia, lakini pia wakati wa ulinzi. Ndiyo kule Singida walitumika kwa mamaliti kama silaha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa tuko katika kieneo sasa kwamba wakoloni wameshafika, lakini wakumbana na mapambano dhidi ya Watanganyika. Hapa ni maaskari wa Kingoni, muda mfupi wasubiri kuhukumiwa kwa ajili ya kwenda kunyongwa, kwa sababu hukumu ya kifo ilitoka kule Ujerumani wakati wa Gustav Mdali alikuwa kiongozi wao. Kwa hiyo baada death warrant kwa imepasishwa wakaanza kunyongwa wanne wanne kule Songea Club, wakaja kuzikwa hapa. Huu ni mchanganyiko wa dawa ambayo ilitumika kwa kutumia mtaalamu wa imani ambaye alikuwa akiwahamasisha. Huyo alikuwa na filosofia ya ajabu ya kuunganisha wapiganaji wa Matumbi watumie dawa. Ilisambaa mpaka kufika Songea, na huko Songea iletwa na mwanamama mmoja anaitwa Mkomanile. Kwa hiyo ni picha ya askari ambaye Kinjekitile Mwale, lakini jina maarufu ni Kinjekitile. Ile anaitwa Nasoro Muhammad Kindamba Ali Ngwale. Hizi ni silaha halisi ambazo zilitumika wakati wa vita Majimaji. Hizi hii mikuki miwili ni silaha halisi ambazo zilitumika wakati wa vita Majimaji, na ziletwa huku na Dr. Lawrence Gama wakati akiwa mkuu wa mkoa wakati ya Makumbusho anaanzishwa mwaka 1980. Au ni mfano. Nashukuru sana Mheshimiwa kwa kuzuru makumbusho. Asante sana. shingoni ili niweze kupata picha ya kupeleka na ya kufana kabisa. Naomba mawaziri makatibu wakuu wa mikoa na wilaya tusogee pembeni, tumwache Mheshimiwa Rais. Naomba asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka kumbukumbu vizuri ya tukio leo. Nitaomba tuombe makamishna wa wizara pamoja na watumishi wa wizara ya maliasili na utalii tujiandae. Asante sana. Asante, naomba wazee machi mkono wetu wa kushoto. Mkono wa kushoto. Kushoto naomba vitu wa bonde na watumishi wa maliasili na utalii. Tuna makundi mawili kwa sababu ya wingi wetu Asante, tunashukuru sana, tunaomba la pili tafadhali. Liko fungu lenu pia hapa. Asante sana, tunashukuru. Tunaomba viongozi wengine. Naomba mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Asante sana viongozi wa dini. Naomba waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Picha ya mwisho kabisa ni ambayo inaonekana Mheshimiwa Rais, ni ya mwisho ya aina yake. Tunaomba tena space, naomba tusogee tuachie space tupate picha nzuri kabisa. Na wale kwenye nyumba tunaomba tusogee hivi. Naomba viongozi wengine tuingie kwenye magari kwa uwanja wa Majimaji kupokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Naam, Mheshimiwa Tanzania tunakushukuru sana, na hapa tumefikia mwisho wa itifaki ya eneo hili Makumbusho ya Vita vya Majimaji. Kwa heshima kubwa tunakuruhusu uweze kuendelea na ratiba nyingine iliyopangwa kwa siku ya leo. Asante sana. Naomba viongozi tukimbilie kwenye vyombo vya usafiri. Wazee wa kimila nyinyi tuende kwanza. Tutulie kwanza wazee wa kimila na machifu. Baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka na sisi tukaka. Studio naomba burudani.